Queen Travel. Tunatoa huduma za tiketi za ndege za international na domestic, yani tiketi za ndani na nje. Lakini pia tunatoa visa za Dubai na insurance. Tunafanya tour zote. Ofisi zetu zipo Kikwajuni juu mkabala na uwanja wa Mau. Bei zetu ni nafuu kabisa. Unaweza kulipia kwa mobile money popote ulipo. Tupo wazi kuanzia saa 2:30 za asubuhi mpaka saa 10 kamili za jioni, au piga simu namba 0776543359 au office number 0623744475 au email.info@queentravel.co.tz. We are here to take you there.